So ichini muzungu yavini na pami? Pami, rachita prepare, aza tapu na kuholancho ni mwanga ino, so. Rachita prepare. Okay, DJ, pause, DJ, pause. Rachita prepare, dance, kushawa kuti? Kunyumba. Kwa naenda, apa pesa nyimbo ya chinja, disamao tv. DJ pause. Si chinja dance. Achita kudala prepare kunyumba, mumsita disturb program yake. So ngamsita disturb. Manja Mozambian, nimsela kwa kawa. DJ, pasa kwa nana nyimbo, dance a song. Vana direction ni watu waja, hivi ni kuvira ni direction. Ehe, manja ukapeza Mozambian first. Afu naona watu wali around him first. Aka wanangati nwa ukupja, nakadansi nkwa ukupja. Aka wana watu nwa ndarama, nadansi nyashani. So I invite you, Bazam. Atai, Maka. Upon a job of any one, Mamanaga, who could walk up your as a man before the store. DJ ongayo ndepeka itu kwa jaswa sowera.